Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo naleta mapishi ya biriani la samaki wa nazi na kutokea huko upande wa Bangladesh. Na kwa biriani hili naanza na vitunguu, na sote tunajua umuhimu wa vitunguu kwenye biriani, naleta ladha nzuri. Na vitunguu napenda kuvikata vyembamba kama hivi na kuvikaanga viwe na rangi kiasi tu kama ya dhahabu hivi, isiwe zaidi. Sababu vitunguu vya biriani vikiwa vina rangi nyingi vinakuwa vya vichungu na vinaharibu ladha ya biriani. Kwa hivyo kisha kufika rangi kama hii kwangu mimi ni sawa, na nitavitoa alafu navitia kwenye karatasi hivi ili kutoa mafuta zaidi. Na natumia mchele wa basmati vikombe viwili na nusu kama hivi, na masala zangu kama hizi ambazo nitakazotumia ni hiliki na jani hili na kijiti cha mdalasini na hiliki nyeusi na bizari nzima, pilipili manga, star anise na karafuu. Na natumia zafarani ambayo nitaroweka na maji ya rosewood, maji ya wardi ambayo inaleta harufu na ladha nzuri. Hatua yangu ya pili ni kukosha mchele na kusafisha vizuri, na napenda kukosha mchele wangu mara mbili kutoa starch. Unasaidia sana mchele kunyooka na kuwa umewachana wakati wa kupika. Nikisha kumaliza kukosha na uroweka mchele wangu na chumvi kidogo kiasi kijiko kimoja kidogo, na nauroweka kiasi dakika 30. Sasa hivi hatua yangu ya tatu ni kutengeneza samaki. Hapo natumia bizari ya biriani, na kama huna bizari ya biriani utatumia garam masala na pia kijiko kimoja kidogo cha bizari ya unga ya bizari nzima na pilipili nyekundu ya unga kijiko kimoja kidogo, na robo kijiko bizari ya manjano na kijiko kimoja kikubwa mchanganyiko wa kitungu thom na tangawizi mbichi kilosagwa, na mafuta kidogo na ndimu au limao kiasi vijiko viwili vikubwa. Na chumvi kidogo. Na unaweza kuongeza kama unataka samaki wako awe kakolea vizuri, unaweza kuongeza, unaweza kutia pilipili zaidi au katia pilipili mbichi utakavyopenda mwenyewe. Alafu unatengeneza samaki, mimi natumia samaki wa nguru. Na kwa samaki huna haja ya kumroweka kwa muda mrefu, kwa hivyo ni kiasi dakika 20. Kimaliza utamfunika alafu namweka kwenye friji mpaka time ya kupika, wakati wa kupika. Kwa hivyo namtia upande mmoja alafu nampaka masala upande wa pili pia. Hatua yangu ya nne ni kuanza kupika wali. Hapo nimeteleka maji kiasi vikombe vinane, na natia masala zangu zote pamoja na mafuta kidogo na chumvi kiasi, na pia nilitia na maji ya wardi na pilipili mbichi. Wakati maji yanaanza kuchemka, na ukosha mchele wangu kutoa ile chumvi tulorowekea. Maji yakisha kuanza kuchemka, utatia wali, mchele, alafu utaacha uchemke. Ukisha kuanza kuchemka pia, utaupika kiasi dakika 6 au 7, upiki mpaka mwisho. Mchele wako uwe kama hivi, nje kiasi mgumu lakini ndani unakuwa mlaini. Alafu utauchuja maji yote, utaweka pembeni. Hatua yetu ya tano ni kuanza kukanga samaki. Natumia mafuta yale nilokangia vitunguu. Na humkangi samaki kwa mafuta mengi, mafuta kidogo tu kiasi. Na kama utatumia samaki kama huyu wangu mimi amekatwa mapande makubwa na ni mgumu kiasi, wanampika kiasi percent 90 tu, sio wote, kwa sababu baadaye tutampikia na wali.
lakini kama utatumia samaki mwepesi utampika pasenti 70 tu, kwa sababu hutaki samaki wako avurugike baadaye. Kisha nimesha kumpika upande mmoja, namgeuza upande wa pili. Okay, sasa hivi naanza kutengeneza sosi yetu, masala yetu, rosti ya samaki wetu. Okay, na vitia vitunguu vangu pasenti 90, nimeacha 10. Na mchanganyiko wa kitunguu thom na bizari na tangawizi mbichi kijiko kimoja na nusu, na unga wa giligilani kijiko kimoja kidogo, na bizari ya biriani tena vijiko viwili vidogo, pilipili ya unga kijiko kimoja na nusu kidogo, na pilipili nzima, hizi kwa kutia ladha, lakini kama unataka washa utazikata, na majani ya mint ya nana yamekaa kama hivi, kiasi kifungu kimoja kidogo ambacho kikikata kitakupa nusu kikombe, na majani ya giligilani yani kotmiri kifungu kimoja ambacho kitakupa kikombe kasoro kisha kukata, na kijiko nusu kijiko kidogo cha bizari ya manjano, na nazi kikombe kimoja, nazi nzito. Mimi natumia nazi ya kopo, kama unayo fresh unaweza kutumia fresh. Na kama unataka kuongeza aina yoyote ya masala unaweza kutia. Hili biriani muhimu likole, sasa kwa wale walikuwa hawatii pilipili itabidi uongeze bizari zako, uhakikishe kama mchuzi wako umekolea vizuri. Okay? Hatua yetu ya sita ni kuanza kupika mchuzi wa nazi kama ulivyoona hivyo. Nimeuteleka ndio upika kiasi dakika 6 au 7 hivi, kiasi yale mabizari yote yaive. Na wakati huu utaonja kama unataka kuongeza pilipili au chumvi au bizari yoyote au ndimu, utaweza kutia wakati huu. Okay? Mimi natoa hayo, natoa tu kidogo na kuweka pembeni ambalo nitalihitaji baadaye kwa wali. Kisha hapo utazima moto, alafu utatia samaki wako juu ya huo mchuzi tui la nazi. Na hakikisha unatumia sufuria kubwa. Na hasa nilikuwa nataka kutia majani ya giligilani kwanza, alafu ndo niweke wali, kwa sababu ukiitia wali hivi unakuwa unajinyonya kwenye ili tui la nazi. Kwa hivyo nilitia hapo katikati makende sahau, kwa hivyo nimetia katikati. Lakini ni vizuri kuweka majani kwanza alafu ndo ukapangilia wali wako. Alafu naweka majani yangu na kitunguu. Alafu namwagilia lile tui la nazi kidogo. Alafu nimeweka na wali tena. Sio lazima kuweka mara mbili. Mimi sikutegemea kama sufuria langu litachukua wali wote, huu nilikuwa naweka pembeni alafu nikaamua nijaribu. Na hili biriani mimi nimelipenda sana kwa sababu niliona mna kitu nazi. Sisi watu wa visiwani tunapenda sana nazi. Nimejaribu na nikalipenda. Okay, kisha nimeka na vitunguu vangu vilobakia na majani yalobakia na tia na zafarani. Alafu natui tena. Alafu na samli kiasi vijiko viwili vikubwa, kama unataka hii moto unaweza ukaipasha moto. Kimaliza hapo hakikisha unaweka sinia au kitu chochote ambacho wali wako usiungue chini. Alafu tafunika vizuri, hakikisha pia unafunika vizuri ili ule mvuke usitoke nje, kwa sababu unataka wali wako usiwe mkavu. Utaweka moto mdogo, utapika kiasi dakika 15 mpaka 20. Baada ya dakika 20 mimi nimepika. Biriani letu unaona kama hilo zuri. Limependeza. Linanukia vizuri na lilikuwa tamu. Aya.
Hebu nimepakua kwanza kidogo hapo. Alafu nimebiruza sufuria, nimeutia kwa juu kama hivyo, ili samaki apate kukaa kwa juu. Na kidogo tulimwaga hapo. Lakini biriani lilikuwa zuri kama mnavyoliona, na limejishika vizuri. Unaona wali umenyooka na haujagandana. Na pia nikakumbuka kama kulikuwa kuna masala zilibakia chini kwenye sufuria. Asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar, na mtakuta vipimo na viungo vyote hapo chini kwenye description box. Asante.